Bwana, umeshawahi kusikia kuwa YouTube inalipa au mtu kajiajiri kwenye YouTube analipwa kila anapopost video na inapotazamwa na watu? YouTube inalipa na watu wamejiajiri sana kwenye YouTube. Lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanikishe ili uanze kulipwa kwenye YouTube. Sio tu kwamba umefungua channel na unapost video basi nalipwa. Na leo nakwenda kukuonesha ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye ili uanze kulipwa kwenye channel ya YouTube. Uanze kulipwa kwa kila video utakayoposti. Kuwa nami sambamba. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi hakikisha haupitwi na video zijazo kwa kugusa button nyekundu iliyopo hapo chini ya subscribe. Gusa alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapoachia video mpya, na usisahau kulike video. YouTube imekuwa ikiwalipa watu wengi sana siku hizi, lakini wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa ni kitu gani unatakiwa ufanye ili uanze kulipwa kwenye channel ya YouTube. Kufungua channel ya YouTube ni rahisi sana na tumeshaelekeza katika video zilizopita kwenye Vinai TV hapa. Kufungua channel ya YouTube haihitaji vitu vingi, haihitaji utaalamu. As long as unatumia simu ya smartphone, basi unaweza kufungua channel yako ya YouTube. Lakini ili uanze kulipwa, basi natakiwa ufanye vitu gani? Kitu pekee unachotakiwa ukifanya ili uanze kulipwa kwenye YouTube ni kuingia katika YouTube Partner Program. Hii inamaanisha uwe ni partner wa kibiashara wa YouTube. Hapo ndipo pesa zitakazoingia mtagawana wewe na YouTube. Hii iko vipi? Inamaanisha unatakiwa uwekewe matangazo katika video zako ambazo watu wanatazama, na matangazo hayo yanalipiwa pesa. Hivyo hiyo pesa itaenda kwenye akaunti yako na kwenye akaunti ya YouTube. Ili kuingia katika YouTube Partner Program, na hapo ndipo wengi wanashindwa kuelewa ni nini unatakiwa ufanye. Nimefungua channel lakini bado silipwi. What to do? Cha kufanya ni hiki hapa. Unatakiwa ufikishe subscribers zaidi ya 1000 na unatakiwa ufikishe masaa 4000. Ninaposema masaa namaanisha jumla ya dakika ambazo watazamaji wako wanatazama video zako zikijumlishwa basi zifikie masaa 4000. Na vifanye vyote hivi, fikisha subscribers 1000, pata masaa 4000 ndani ya miezi 12. Na miezi hii inaanza kuhesabu tangu pale channel yako ilipoanza kufunguliwa. Lakini miezi 12 ikiisha na hujafikisha hivyo vitu, haimaanishi kwamba umeshindwa, bali unahesabiwa miezi 12 mingine baada ya miezi 12 ya kwanza kuisha. Lakini bado haimaanishi kwamba ukifanya hivyo pekee ndipo utalipwa. Lakini bado kuna sheria ambazo unatakiwa uzifuate ili uanze kulipwa. Na sheria hizo ni ndogo sana, lakini usipozifuata basi huwezi kulipwa kwenye YouTube. Na sheria hizo ni rahisi sana kama unahitaji kufanya kazi na YouTube. Sheria hizo ni kama kuposti kitu chako kama chako bila kukopi kitu cha mwenzio. Hakikisha video yako kila kitu kina umiliki wa kwako, na kama ni sio chako basi hakikisha umezungumza na mmiliki wa hicho kitu. Hapo nikimaanisha zile sounds za kwenye video yako na material yote ambayo yanapatikana kwenye video yako. Sheria zingine ambazo zinakusaidia wewe ili uingize pesa kupitia YouTube ni kama kutokuposti video ambayo inashawishi mtu kufanya jambo baya. Vitu vingine ni kama kuposti video ambayo haina maudhui machafu. Nikisema maudhui machafu na maanisha yale yanayokiuka maadili ambayo huwa hata mashuleni, makanisani kote nakatazwa, na hata Google hawataki pia. Sheria zingine ni kama upotoshaji, huwa hawataki basi, na ni vitu ambavyo ukivifanya basi wewe ni mchokozi tu, lakini ni rahisi sana kuvikwepa. Na ukivikwepa basi ndipo utaanza kula matunda ya YouTube. Na zipo sheria zingine ndogo ndogo ambazo zinahusisha YouTube Partner Program. Ili uwe kwenye YouTube Partner Program basi haitakiwi uweke video ambayo ina slideshow ya picha ambayo haina mvuto, haina maana. Yani umepanga picha tu ili mradi zinatembea kwenye video. No, ni kitu ambacho hawataki. Sheria zingine ni nyingi sana na ni ndogo ndogo ambazo ukizivunja basi wewe moja kwa moja ni mchokozi na haupo serious na YouTube. Usiposti video ambayo inaonesha mtu ambaye hajavaa mavazi yanayostahili, mavazi ambayo unahisi kabisa ni mavazi ya nusu uchi. YouTube hawahitaji video ambazo zina maudhui
ya kutisha, maudhui ya kunyanyasa. YouTube hawahitaji uweke vitu kama hivyo. Unachotakiwa ni kufanya kazi, onesha kitu watu wakipende, kisha utengeneze pesa. Endelea kuwa nasi sambamba. Mimi wananiita Panther na hii ni Vinei TV. Leo nimekuonesha ni vitu gani ambavyo, na nimekuambia tu ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye ili uanze kulipwa na YouTube. Lakini video zijazo nitakuonesha jinsi gani ambavyo unaweza ukapata subscribers wengi kwa muda mchache. Nitakuonesha jinsi gani ambavyo unaweza ukapata masaa hayo 4000 kwa muda mchache na kirahisi zaidi. Na nitakuelekeza njia nyingi sana za kukuza channel yako, haijalishi unadili na mada gani. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia. Thanks for watching. Ciao.